الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد نيلزيما وأمبايو يمثبتي وأباندي ومثالفي ومعنى أويما والسنغولية مصحابة نوالي وفواتية kuwa walikuwa wanaweza kuyafanya ndani ya saumu, ikawa kwa yale ambayo tumeyaona kwao yanatupa muongozo kwa baadhi ya mambo yanayotokea kwa wakati wetu. Kwa mfano, katika Sahihu al-Bukhari kuna mlango ambao umetaja mambo ambayo walikuwa nayafanya, kama anavyosema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema la ba'sa an yatata'ama al-qidra au shay'a, si vibaya mfungaji kuonja chakula au kinginecho akajua ladha yake, alafu akatema ile kitu. Baada ya kutambua ladha, ladha inakuwa katika ulimi, lakini ikaonesha kwa kauli hii kwamba hairuhusiwi kitu kuvuka kwenye koo na kuteremkia huko, lakini kikiwa kinazunguka kinywani ukakitambulia ladha yake ukakirudisha, hili halina tatizo. Kwa hili alilozungumza Ibn Abbas radhiyallahu anhu au anhuma. Kauli nyingine ni ya ya Anas ibn Malik, anasema inna li abdhana ataqahhamu fihi wa ana saimun, hakika mimi nina chombo leo, ni kama tunavyosema birika, anajaza maji yake, akiona joto limezidi sana, yani mwili umekuwa na joto kali, umepanda joto, anaingia kwenye maji yale ili kukoza makali ya joto na saumu kwa kuingia ndani ya kile chombo chenye maji. Hili alikuwa akilifanya huyu Anas ibn Malik ambaye ametajwa katika Sahih Bukhari vile vile. Na nyingine ni ile ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema yastaku awwala an-nahari wa akhirahu, si vibaya kama mtu anaweza kupiga mswaki asubuhi na hata jioni, yani sio kwamba labda ikifika dhuhuri kama wengine wanavyosema katika vitabu vidogo vidogo kwamba ikifika dhuhuri basi huku usipige mswaki. Hapana, muda wote asubuhi hadi jioni, kama alivyothibiti kutoka kwa mtume vile vile sallallahu alayhi wasallam. Na akasema wala yabla ariqahu, lakini yale mate yale anapopiga mswaki basi yale mate asimeze. Hapo naye akasema kwamba ini zara dariqahu fala aqulu yuftir, ikitokea kwamba yale mate kameza, sio kwamba amefuturu, lakini tu akra, sipendi hilo. Sasa katika hili yanayopatikana ndani yake katika kauli hizi, ahlul ilmi wa wakati wetu, yani wa zama zetu hizi, wakazungumzia faida inayotokana na ndani au ndani ya haya, kwamba inapokuwa mtu anatumia dawa ya meno, kwa mfano mchana wa funga, hii haiathiri, haiharibu funga yake, haiharibu funga yake dawa ya meno anayotumia kwa kupigia mswaki, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Ila wanatahadharisha, wanasihi kwamba mtu ajaribu kuzuia isije ikaenda ndani, na ikitokea bila yeye kuhiari, haina tatizo, funga yake inaendelea kama kawaida.